Naam, karibu sana katika darasa hili. Na leo nimekusudia kufundisha au kukuelekeza mbinu gani ambayo inaweza kukusaidia wewe kutatua au kukabiliana na shida ya nguvu za kiume. Kikweli mikongo, vumbi la Kongo imekuwa ndio story ya mjini. Wajanja bado wanaendelea kupiga pesa zenu na kuambia kwamba hizo ndo tiba ambazo zinaweza kusaidia kutatua shida ya nguvu za kiume. Mada iliyopo ni nguvu za kiume. Kama ndo mara yako ya kwanza, karibu katika darasa hili la Stan Tiba, na nakukumbusha kulike katika video hii bila kusahau kusubscribe katika channel hii. Na kukumbusha pia kushare video hii kwa marafiki zako ili na wenyewe wazidi kujifunza. Naweza nikasema kwamba pole sana kwa wewe kijana ambaye umekuwa ukiteseka na shida hii ya nguvu za kiume. Na nakupa pole tena kwa kupoteza pesa na muda wako kutibu shida hii ya nguvu za kiume. Kama sijakupa dawa, kuna mambo lazima uyatambue. Kuna mambo matatu lazima uyatambue. Haya mambo matatu ni muhimu sana. Haya mambo matatu ndio uyatambue kabla hujaanza kuhangaika kutafuta tiba ya kutibu shida yako hiyo ya nguvu za kiume. Jambo la kwanza, kushindwa kufanya mapenzi kwa muda mrefu sio kwamba huna nguvu za kiume. Hilo swala ndio ulitambue. Jambo la pili, kushindwa kumfikisha mwanamke wako kileleni sio kwamba huna nguvu za kiume. Na jambo la tatu, kwenda raundi moja au kuwahi kumwaga haimaanishi kwamba hauna nguvu za kiume. 100% naweza kusema kwamba wewe hauna shida ya nguvu za kiume. Au nguvu ya kiume, kukosefu nguvu za kiume bado haujakupata. Unaweza kushangaa sana, lakini huo ndo ukweli ambao nataka nikwambie siku ya leo. Kwa sababu hayo matatizo yote ambayo yanakupata, unawahi kumwaga, unapiga labda bao moja, haumfikishi mwanamke wako kileleni, hayo mambo yote wewe ndio unayasababisha. Na hayo mambo unayasababisha kabla ya tendo. Utulize akili yako, unakurupuka, haya mambo yanajitokeza. End of the day unasema kwamba una nguvu za kiume. Hiyo ni shida. Hivyo darasa hili leo lipo kukupa wewe dawa ambazo unaweza kuzitumia na zitakusaidia wewe kutatua hayo matatizo yako, kusaidia kukuweka kiakili uwe sahihi.